Nimefanya makosa kwa kesia zangu mbele. Siko hai. Mkondo lazima achinjwe. Kwa kitu nini? Passport size photo zako. Tunashirikiana. Your success. Nimefanya nini? Umuhimu wa chichi ni sawa na Selina. Nini mbaya? Sioni kama hii tumeitaisha nini. Ndiki ni tunashamba business. Wanataka nini? Kuna shida. Nitakuchukua nafasi ya Nelson King. Unaweza.